Habari ya asubuhi rafiki zangu, ninawakaribisha tena katika mwendelezo wa uchambuzi wa diwani yetu pendwa ya asubuhi ya matumaini iliyoandikwa na mwandishi mchungaji Christopher Mwashinga. Tumekuwa na mwendelezo mzuri na sasa tuko katika sehemu ya 4. Sehemu ya 4 ina anwani inayosomeka amri 10 za Mungu. Na katika sehemu hii kuna mashairi yanayozungumzia amri 10 za Mungu zilizopo katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka 20. Amri ya kwanza anasema usiwe na miungu mingine. Amri ya pili usijifanyie sanamu. Amri ya 3 usilitaje bure jina la Bwana Mungu. Amri ya 4 ikumbuke siku ya Sabato. Amri ya 5 waheshimu wazazi. Amri ya 6 usiue. Amri ya 7 usizini. Amri ya 8 usiibe. Amri ya 9 usishuhudie uongo. Na amri ya 10 usitamani. Kwa hakika amri hizi tunazifahamu na tumezikariri tangu tukiwa wadogo. Lakini leo katika uchambuzi huu ninataka tu nikupatie mtazamo rahisi wa kuzielewa amri hizi. Yaweza kuwa tumedhani au tumeshikilia yale yaliyoandikwa kwenye maandishi neno kwa neno, tukizani ndiyo msingi halisi wa amri hizi. Lakini amri hizi zinafafanuliwa kwa upana zaidi ya vile ambavyo tunaweza kufikiria. Fuatana nami katika uchambuzi wa sehemu hii ya 4 ili tuweze kujua mwandishi alikuwa amekusudia kutufundisha nini kuhusu somo hili zuri ambalo tunalifahamu kwa kina. Mwandishi anakuja na jambo gani jipya la tofauti katika diwani yake. Katika amri ya kwanza ambalo ni shairi la 30 katika diwani hii, anasema usiwe na miungu mingine. Katika amri hii au shairi hili, mwandishi anatuambia habari za Mwenyezi Mungu mwenyewe kama ndiye muumbaji. Muumbaji wa wanadamu na muumbaji wa kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu huu. Na hivyo yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Yaweza kuwa kwa namna fulani wanadamu tumekuwa tukiabudu miungu. Tuna vitu mbalimbali ambavyo tumevipatia nafasi ya Mungu. Tunaviabudu. Kuvifanyia ibada ni zaidi ya kupiga magoti na kuviomba. Kuvifanyia ibada ni kuvipa nafasi ya kwanza zaidi ya ile ambayo tungepaswa kumpa Mungu. Na hivyo tumebaki kuvipa heshima, tunavinyenyekea. Yaweza kuwa kwa wazi au kwa siri. Mara ngapi tumeiacha ibada, tumeacha kumwabudu Mungu kwa sababu tu tunahitajika kuhudhuria vikao fulani ambavyo hivi vikao ni nyeti na vina posho nzuri, tukaiacha ibada. Ni mara ngapi kwa siri una vitu chumbani unavyovitumia, mafuta au vitu vingine unavifanyia ibada, yaani ukiamini ni kama ulinzi wako na yapo unayoyatamka katika hivyo ukiamini utafanikiwa. Mungu pekee ndiye anayestahili kufanyiwa ibada. Katika shairi la 31 linalohusu amri ya 2 usijifanyie sanamu. Sanamu inayotajwa hapa rafiki yangu ni kitu chochote. Anasema kilichoko majini au kilichoko nchi kavu. Sanamu yaweza kuwa ikawa ni mnyama. Sanamu inaweza ikawa ni mlima. Sanamu inaweza ikawa ni mavazi. Sanamu inaweza ikawa ni kazi. Sanamu inaweza ikawa ni kitu chochote ambacho ni kidogo au ni kikubwa ulichokipa nafasi. Wapo watu wanaabudu hata samaki. Kuna watu wanaabudu hata nyoka. Kule kwetu Msoma kuna nyoka wa kijani anaitwa Nyamufurura, kitu kama hicho. Kuna kabila kule linaabudu nyoka na yule nyoka akiingia hata ndani hauawi. Wewe, hiyo ni sanamu.
ambayo kwa hakika hupaswi kuiabudu. Kwa hakika unapoipa nafasi zaidi ya Mungu, hiyo sanamu umeiabudu. Kwa hiyo sanamu tunazozijitengenezea zinaweza zikatufanya tukahukumiwa. Yaweza kuwa kwa imani mbalimbali tumeamini juu ya hizo sanamu, ya kwamba zinaweza zikawa ni njia ya uponyaji, yaweza kuwa ikawa ni njia ya mafanikio. Lakini kwa hakika rafiki yangu, mafanikio na uponyaji unatoka kwa Mungu mwenyewe. Shairi la 32 linahusu amri ya 3, usilitaje bure jina la Mungu wako. Mara nyingi changamoto zinaweza zikatupitisha mahali tukajikuta tumekufuru, tukaona Mungu hayupo, na hivyo tukataja maneno mabaya juu ya Mungu. Wakati mwingine tunapoomba tunaona maombi hayajibiwi. Yaweza kuwa hatuamini hata uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, hatuamini hata kuongozwa na Mungu na Roho katika maisha yetu. Hivyo changamoto na matatizo yanatufanya tuamini kwamba nafasi ya Mungu haipo, wala Mungu hayupo, na hivyo tunaweza tukataja maneno ya kufuru. Lakini wakati mwingine hata katika maongezi ya kawaida, katika mzaha tu, tumetaja na tunalitumia jina la Mungu pasipo sababu. Amri inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikiwa hakuna sababu ya kulitaja jina la Mungu, hatuna sababu ya kufanya hivyo. Jina lake ni takatifu, jina lake ni la kuheshimiwa, jina lake linaogofya, na hivyo sio jina la kuchezea. Maana hapo ndipo ilipo enzi na utawala wa Mungu. Shairi la 33 linataja amri ya 4 ya ikumbuke siku ya Sabato itakase. Yaweza kuwa tumesikia mambo mengi, lakini kwa hakika watu wote tunakubaliana Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa siku 6, na siku ya 7 akapumzika, akastarehe, akatafakari kazi njema aliyoifanya, na yote akaiona kuwa ni njema. Bwana alipumzika. Mwanadamu ya kupasa kupumzika. Katika siku 6 ambazo umefanya kazi, siku ya 7 pumzika. Ni siku ya kutafakari, ni siku ya kushukuru, ni siku ya kuangalia namna ambavyo Bwana ametutendea kwa uzuri kwa wiki nzima. Nawe usipopata siku ya kutafakari kazi ulizozitenda kwa wiki nzima, maana yake wewe ni mfanyabiashara usiyetathmini biashara yako. Na kwa hakika tathmini yetu inaturejesha katika kumrudishia Mungu sifa na utukufu wake, ya kwamba kwa hakika kwa wiki nzima tusingeweza kuvuka kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yake imetuwezesha kufanya na kuvuka katika mambo yote tuliyokutana nayo kwa wiki nzima. Hayo yote tunapoyatafakari ndani ya Sabato yanatupatia kukumbuka kwamba peke yetu hatuwezi. Tukumbuke ya kwamba sisi ni mfano, sisi ni zao la uumbaji wake, na hivyo hatuwezi kwa namna yoyote kujitegemea pasipo yeye. Rafiki yangu, siku ya Sabato ni siku ya baraka. Wewe, familia yako, itumieni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sabato ni Jumamosi. Hakuna namna nyingine. Yaweza kuwa Mungu akaabudiwa siku zote. Yaweza kuwa tukamuomba Mungu siku zote, na ndivyo yampasa mwanadamu kufanya. Kwa maana utegemezi wake ni wa kila nukta, kila sekunde, kila dakika, kila saa. Siku 7 za wiki, siku 366 za mwaka, mwanadamu hana namna ya kujisimamia pasipo Mungu. Yote hayo tutayatenda kila siku, lakini siku ya Sabato ikumbuke na uitakase. Shairi linalofuata ni la 5, waheshimu wazazi. Kuwaheshimu wazazi si kuwasalimia shikamoo. Kuwaheshimu wazazi kunaenda mbali zaidi, kuwahudumia mahitaji yao, kuwasaidia katika matibabu, kuwasaidia katika uzee wao, kuwalisha, kuwavisha,
kuwashukuru kwa matendo mema waliokutendea. Kwa hakika kuwaheshimu wazazi kunatupatia nafasi ya kumpa Mungu tabasamu. Mwandishi anasema Mungu atatabasamu, itakuwa heri yako. Wazazi kuwaheshimu, utii kwa Mungu wako. Utatafuna karamu na baraka tele kwako. Mheshimu baba yako pamoja na mama yako. Rafiki yangu mpendwa, Mungu anatupa nafasi ya kufikiria, kuwaona wazazi kama Mungu wa pili. Simaanishi wanachukua nafasi ya Mungu, lakini kile tunachowatendea wazazi, Mungu anafurahi. Shairi linalofuata ni shairi la 6, linasema usiue. Ndugu zangu, kuua sio tu kutoa roho, lakini yaweza kuwa ukamtoa mtu roho kwa kumnenea mabaya. Yaweza kuwa ukamtoa mtu roho kwa kumpiga risasi kabisa, mtu asiye na hatia. Siasa zimewatoa watu roho. Madaraka yamewafanya watu kutoana roho. Lakini pia hata ndani ya mawazo, ndani ya mioyo yetu tumejaza wivu na chuki juu ya watu wengine na mafanikio yao. Huko kote ni kuua. Wakati mwingine tumesema mabaya juu ya watumishi wa Mungu, tumesema mabaya juu ya watu wengine, na kwa hakika si ya kweli. Tumeua. Vinyongo ni mauaji. Maisha yetu hayatuhitaji kushika mapanga. Hasira tosha. Hasira ni silaha tosha ya mauaji. Na hivyo ni kusii tu kwa neema ya Bwana, mapenzi, siasa, madaraka, kazi visije vikakufanya ukaua watu wengine. Amri ya 7 inasema usizini. Amri ya 7 inatukumbusha habari ya kuwa na faragha, kuwaheshimu wenzi wetu tulio nao. Na kwa sababu hiyo, matendo mengine tunayoyatenda